mta angusha pia. Sina mnayo? Mutapatia hicho kiti? Masumabu Kenya is a multi-party democracy. Katiba ya 2010, ambayo tumepawa kama urithi na mzee amelala Mwaiki Baki, inawapa watu wa Kenya uhuru wa kutosha. Kwamba Kenya will never again be under one party dictatorship. Kwa hivyo kujua hivi, mkiwana wa viongozi wengine wa DAP, wa Azimio Coalition, wengine wa upande ule mwingine wa Kenya Kwanza, kujua ni viongozi. Na lazima pia tuanze kuangaliana vizuri. Shida ya Kenya Kwanza, na nisema hiyo mwenyewe, ni ushuru. Umesikia hapa? Ushuru, kila kuchao, ushuru, makarovia, ushuru. Najua makarovia? Nini? Ndio hiyo. Hata ukienda makademia hakuna bei. Na sio ukienda kwa soko ama kwa harusi unapatiwa makademia bure. Na kulipa ushuru wa 5%. Hiyo sisi tukasema hiyo tabia aliyokuwa nayo kwa Biblia ni mtu alikuwa mfupi sana. Alikuwa anaitwa Zakayo. Alipoona Yesu akapanda juu ya mti. Yesu akasema shuka chini, nitakuja kwa chakula cha jioni kwako. Lakini Zakayo wa siku hizi anakatalia kwa mti. Kaza kila kuchao ni kuongeza ushuru, kuongeza ushuru, na ndio akasema asiposhuka kwa hiyo mti wa Kenya watakata hiyo mti. Wangapi wako tayari kukata hiyo mti? Kukata mti sio kumpiga vita. Hapana, la hasha. Sio kumuumiza, lakini Wakenya wameona ile serikali ya maeni. Maeni ni uongo, sio? Ni maeni. Yaani wakisema this, they mean the opposite. Kama ndio shida, wabongo mwenyewe kwa mmeona hiyo. Ndio naona hakuna Mkikuyu na Mkamba hata anaelewana. Yaani maeni kila siku. Mimi na Kibaki tukasema watoto wasome, na ndio tukasema sisi kama tungefaulu kama Azimio la Umoja wa Kenya ambayo ilikuwa inaongoza na ndugu yetu Raila Odinga na chairman wetu wa Azimio Coalition na ndugu yetu Uhuru Mwigai Kenyatta, mimi nikiwa huko ndani, dada yetu Mara Karua. Hii ni Kenya ambayo tunaunda. Wawe kule kwa Kenya Kwanza, lakini sisi kwa Azimio tunakaa strong na kueleza wananchi makosa wanayofanya. Kwa hivyo nawaleteeni salamu za Azimio. Mnazipokea? Wangapi wanazipokea hizo salamu?